Ndeku baba kwa mlomo wa mina kisikamani. Mlomo baba toko baba. Kisikamani. Mazoti nimke mabu baba hulu mlomo. Ni mnana kuti mwendikili chozen chile kaze ni batakudu na usa mlomo. Tawekisho. Sha. Kinyamza hupuli kwa. Malavi nyana intendi. Humu na minabati menza. Neri anu. Nemu hiki singa. Thank you.
Nana Nikwena, Quenna Nisile. I'm going to be a Nikwena, Ninanivan, Nivana. Look at Mulambela. I said, Quena, hi. What a weekend!